Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salaam. Hayya ala salaam. حي على الفلاح حي على أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. تم ہرگز نیکی کو پا نہیں سکو گے یہاں تک کہ تم ان چیزوں میں سے خرچ کرو جن سے تم محبت کرتے ہو اور تم جو خرچ. Hali famtuku fa yada Allah taala bisaziz anasema kwamba tafsiri ya aya hii ni kwamba hamtaweza kufikia wema haswa mpaka mtoe katika wile mnayovipenda, na chochote mnachokitoa basi hakika Mwenyezi Mungu anakijua. Sayyidina Ali salatu wasalam kwa kueleza tafsiri ya aya hii anasema duniani mtu anapenda sana mali kwa sababu yake hii. Katika tabiru ruya imeandikwa kwamba mtu akiona katika ndoto kwamba ametoa ini yake na amempatia mtu mwingine, maana yake ni mali. Hii ndio ni sababu kwamba kwa ajili ya ucha Mungu wa hali ya juu Mwenyezi Mungu amesema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, yani hamtaweza kufikia wema haswa mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Kwa sababu kuhurumia wanadamu inatukumbusha kuhusu kutoa mali katika njia yake, na huruma ya binadamu ni kitu ambacho kinakuwa sehemu ya imani. Bila kuwa na hii imani haiwezi kuamilika na kuimarika. Mtu hawezi kumfaidi mtu mwingine mpaka awe na tabia ya kujitolea kwa ajili ya kumfaidi mtu mwingine. Mtu analazimika kujitolea. Na katika aya hii isemayo lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Mwenyezi Mungu ametoa mafundisho ya kujitolea. Basi kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu inathibitisha hali ya imani na ucha Mungu ya mwanadamu. Na wakati wa Hadhrat Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, hali ya kutoa ilikuwa ya aina hii kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم aliposema kwamba Waislamu watoe, Sayyidina Abu Bakar Siddiq alileta mali yake yote. Hazuru anasema kwamba ni ihsani ya Mwenyezi Mungu juu yetu kwamba alitujalia tumempokea imamu wa zama hii Sayyidina Ali salatu wasalam. Sayyidina Ali salatu wasalam alituongoza katika njia za Mwenyezi Mungu, na sawa na mafundisho ya Qur'ani tukufu alitufundisha namna gani tunaweza kupata ucha Mungu, na ametukumbusha kuhusu haki za Mwenyezi Mungu na haki za wanadamu. Na kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu alitukumbusha kwamba tutoe mali na watoto na kila kitu, na alitegemea jumuiya yake kwamba jumuiya yake itafanya hali yake sawa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ndipo wanajumuiya wanaweza kuitwa wanajumuiya wa kweli kweli. Basi tunatakiwa tuzingatie jambo hili kwamba maisha yetu yawe sawa na mafundisho ya Qur'an tukufu na sawa na matamanio ya Sinama la salatu wasalam. Maandiko haya ya Sinama la salam niliyosoma mbele yenu, maandiko haya ni katika tafsiri ya
aya hii niliyosoma mbele yenu mwanzoni. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatukumbusha kuhusu majukumu yetu kwa ajili ya kupata maendeleo katika maisha ya kiroho. Katika majukumu haya, jukumu moja ni hili kwamba tutoe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mada hii ni kubwa sana ya kujitolea, lakini kuhusu kutoa mali ambayo ni njia ya kutimiza haki za Mwenyezi Mungu na haki za wanadamu. Kuhusu kutoa mali katika njia ya Mwenyezi Mungu, nitazungumza kuhusu mada hii kwa ajili ya kusambaza na eneza dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna haja ya kutoa katika njia yake, na hii ni muhtasari wa maandiko ya Sayyidina Ahmad al-Islam lililosoma mbele yenu na wakati wa Sayyidina Ahmad al-Salatu wasalam. Kazi hii ilifika katika mwisho wake, na leo sisi wanajumuiya ni wenye bahati nzuri ambao wana shirikiana katika kukamilisha kazi hii ya kueneza dini ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Siku hizi dunia katika mapenzi ya mali inafanya inayoweza kufanya, lakini mafundisho ya Sina Manasratu Salam na malezi yake ni aina hii kwamba wengi wa wanajumuia kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kusambaza dini ya Mwenyezi Mungu, wanatoa katika mali yao. Na ikiwa wakati mwingine hawapati nafasi ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hii, wanakosa utulivu, hata wengine wanalia kwa sababu ya hii, basi hali hii ya mioyo na roho ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni dalili ya jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu katika zama hii kwa ajili ya kueneza dini iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Na sasa maendeleo ya dini tukufu ya Islam itapatikana kwa kumpitia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ambaye ni Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaelekeza mioyo ya waaminio kwa ajili ya jihadi ya mali, na vile vile kuna majukumu mengine pia. Sasa hivi nitaweka mbele yenu matukio mbalimbali yanayoonyesha kwamba namna gani Mwenyezi Mungu anatia mioyoni mwa watu kwamba wao watoe katika njia yake. Tena si hii kwamba hali hii inapatikana katika taifa maalum au katika nchi maalum, bali katika kila nchi ya dunia, kila mtu ambaye ana jinasibisha na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anaweka moyoni mwake kwamba atoe katika njia yake hawa wawe wenyeji wa Afrika, wenyeji wa visiwa mbalimbali. Amisa wa Burkina Faso anasema kwamba mji wa Fadha, mwenyekiti wa jumuiya ile, anasema kwamba mwaka huu Idi kubwa ilipokuja nilikuwa sina fedha kwa ajili ya kununua chakula kwa ajili ya familia, kwa hiyo nilikuwa sifikiri kwamba naweza kutoa
dhabihu katika siku ya Idi kubwa. Katika siku zile Bashir pia alikuwa akitoa dars kuhusu mchango wa Tahrika Jadid, na alikumbusha kuhusu kutoa mali katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema, kwa ajili ya kupata baraka nilitoa frank 2000, na nikadhani kwamba Mwenyezi Mungu atatimiza mahitaji yangu yote mwenyewe. Kwa hiyo muujiza ulitokea hivi kwamba kesho yake mdogo wake kutoka Ivory Coast alimtumia hela kubwa sana alikuwa hategemei, na kwa sababu ya hela ile alitoa dhabihu pia wakati wa Idi, na vile vile mahitaji ya nyumbani pia yalitimia yote. Anasema, kwa kuona hali hii imani yangu iliimarika zaidi. Kisha Mbashiri wa Burkina Faso anaandika kwamba kijana moja wa Kiahmadia aitwaye Bana Trable Adam Sahib alinua begu ya pamba, kwamba kwa kuuza begu ile atapata mahitaji ya maisha, kwa sababu kule wanapanda pamba, lakini hakupata wateja. Kwa hiyo akawa na wasiwasi sana kwamba namna gani ataendeleza nyumba, kwa sababu hakuweza kuuza begu ya pamba. Katika hali hii alimjia Mbashiri wa jumuiya. Mbashiri alimwambia kwamba utoe katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mungu ataondoa wasiwasi yako na ujaribu tiba hii. Anasema kwamba kwa sababu ya hii nikatoa mchango wa Tahrika Jadid, na nikaahidi kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu akileta fadhila zake, akifanya mpango wa kuuza mbegu, nitatoa 10,000 zaidi. Huyu bana anasema baada ya kutoa mchango, Mwenyezi Mungu alileta fadhila kiasi hiki kwamba wateja walipatikana kiasi hiki kwamba aliuza mbegu yote ya pamba na alipata faida zaidi ya tegemeo lake. Kwa hiyo akaongeza 10,000 zaidi. Katika kuna mkoa mwingine katika Burkina Faso, kule pia Bana Laji Saheb Makajana alijiunga na jumuiya. Yeye kwa sababu ya mpango wangu huu kwamba wanajumuiya wapya waingizwe katika mchango wa Tahrika Jadid, alipojua kwamba nimesema kwamba idadi ya watuaji iongezwe badala ya kuangalia mchango kiasi gani imeongezwa, ili kila mwanajumuiya adhoeshwe katika mchango, hasusan wanajumuiya wapya wanatakiwa kukumbushwe kuhusu hii. Na yeye alipokumbushwa kwamba atoe mchango hata kama anatoa sumni moja, huyu bana pia akatoa mchango. Huzuru anasema kule desturi ni hivi kwamba hawa ni wenyeji wa vijiji, wanalima shamba, na badala ya kutoa fedha wanatoa mimea. Na kwa ajili ya kutoa mchango katika sura ya mimea, wanasema wao wapewe mifuko ili wajaze ile mifuko na watume makao makuu. Na wao walipewa mifuniko miwili kwa ajili ya kutoa mchango. Na wakati ule huyu bana akasema kwamba mimi nimekuwa mwanajumuiya leo, na zamani sikukumbushwa kuhusu mchango wala sikutoa mchango, lakini sasa alifa mtukufu amesema kwamba lazima niingizwe katika mchango wa Tahrika Jadid, kwa hiyo nitaona nitapata faida gani. Kwa hiyo akatoa mimea, thamani yake ilikuwa 22,000 ya franc. Makani alipopata mimea akasema kwamba alipata mara mbili mimea kuliko mwaka jana baada ya kutoa mchango. Kwa hiyo mwaka ujao alisema kwamba apewe mifuko
zaidi kuliko mwaka jana. Amir Sahib wa Liberia anasema kwamba mbashiri wa kule alienda kutembelea Cape Town, injiani alipitia jumuiya ya Namgina, kwamba wakati wa kurudi tutapitia kwenu. Lakini kule mbele jumuiya Melor ilikuwa jumuiya kubwa sana na watoaji kule ni wengi sana. Kule walifika kwa kuchelewa sana, na wao walifikiria kwamba jumuiya ya Namgina kwa kawaida ni jumuiya dhaifu kwa sababu hawatoi mchango. Jumuiya ambapo walisimama ilikuwa kidogo kubwa na wakawa na shughuli pale. Kwa hiyo wao wakafika wakati wa swala ya Isha kule, na wanasema katika jumuiya ile pia mara ya kwanza tuliona kwamba watu 170 walikuwa wanatusubiri, na wakasema sisi tulikuwa tunawasubiri kwa sababu mlisema Halifa mtukufu amesema kila mwanajumuiya anatakiwa aingizwe katika mchango. Kwa hivyo sisi tumekaa hapa kwa ajili ya kutoa mchango wa Tahrika Jadid. Hii ndio ni hali ya imani ya wanajumuiya. Wao walipokumbushwa akawa tayari kutoa. Watu wanasema kwamba watuaji wa mchango ni kidogo au hawatoi mchango, lakini wanajumuiya wanapokumbushwa vizuri kuhusu umuhimu wa mchango na kuhusu kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu na kazi gani inafanyika kwa kutumia mchango huu, watu wanakuwa tayari kutoa mchango. Ikiwa kuna udhaifu, basi ni udhaifu katika nidhamu, haina udhaifu katika imani ya watu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kisha Amir Sahib la Liberia anaandika tena kwamba katika kijiji cha Balawal jumuiya ilipatikana mwaka huu. Katika kijiji hiki hakuna barabara ya gari, bali kuna njia ya kupita kwa miguu. Anasema mwalimu wetu alienda kutembelea jumuiya ile, na mwalimu alikumbusha kuhusu mchango wa Tahrika Jadid, na alisema kwamba wiki ijayo tutakuja tena. Wanajumuiya wa pale wakasema kwamba ni sawa, sisi tunaishi msituni, sisi ni watu wanyonge na maskini, lakini njia ya hapa ni aina hii kwamba hatutaki upate shida tena. Sisi tumeshaelewa umuhimu wa mchango ni nini, kwa hiyo yoyote tunayo leo uchukue leo badala ya kuja hapa wiki ijayo tena, kwa sababu ya hii utapata shida. Hazuri nasema kwamba angalieni namna gani Mwenyezi Mungu anatia mioyoni wa watu wanaoishi katika maeneo ya mbali sana, na hawa ni wanajumuiya ambao wamejiunga jumuiya hivi karibuni na bado hawajajua vizuri kuhusu mafundisho ya jumuiya. Lakini kwa kuwa na hali hii, kuanzia siku ya kwanza wanakuwa tayari kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kisha Amir Sahib Benin anasema kwamba mwanajumuiya moja wa Porto Novo ambaye ni maarufu sana, jina lake ni Mashudi Sahib, yeye ametoa mchango wa Tahrika Jadid zaidi ya pound 1000. Huzuri anasema huu ni mchango mkubwa sana katika hali ya kule. Mwalimu alimwambia kwamba unatoa mchango kiasi hiki kwa, lakini kuna michango mingine kama wakfu jadi na mchango wa kawaida. Na yeye akasema kwamba hata kama kuna michango mingine sitapunguza mchango wa Tahrika Jadid, Mungu mwenyewe atafanya mpango wa kutoa michango mingine. Huzuri anasema hii ndio ni hali na roho inayopatikana ndani ya hawa watu wanajumuiya. Huzuri anasema Bashir pia alifanya vizuri alipomwambia kuhusu michango mingine pia, kwa sababu lengo si kukusanya mali bali ni kuleta roho ndani ya watu, ile ambayo ni roho ya kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huzuri anasema kwamba majuzi kikao cha Khatme Nabuwat kilifanyika huko Rabwa, ambapo wanafanya kila mwaka hawa siku wanajumuiya. Kule katika kikao kile, shehe moja alitoa hutuba na alisema kwamba
Jumuiya Ahmadiyya inasaidiwa na serikali kubwa kubwa, lakini baada ya kidogo, baada ya muda mfupi, mwenyewe huyu Sheikh alitamka kwa ulimi wake kwamba jumuiya inapata maendeleo kwa sababu wanajumuiya hata wao ambao ni maskini wao pia wanatoa mchango, na kwa sababu ya mchango huu wanafanya mahubiri yao, na kwa hivyo wao wametuacha nyuma kwa sababu ya hii. Hazuru anasema sisi hatutaki msaada wowote kutoka kwa serikali yoyote, wala hatupati msaada kutoka serikali yoyote, bali hii ni michango ya wanajumuiya. Kwa sababu ya michango hii Mwenyezi Mungu anaweka baraka. Kisha kutoka Benin, mbashiri wetu anaandika, ambaye ni mbashiri wa Sahel region, kwamba kuna jumuiya mpya kule. Kikao cha tarbia kilifanyika kule kuhusu mpango wa tarika jadid ulielezwa na watu walikumbushwa. Baada ya kikao wanajumuiya walitoa mchango wao. Mtu mmoja akaulizwa kwamba mimi sina fedha, lakini na hamu ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwalimu wa pale alimuelekeza kwamba sawa, na uwezo unaweza kutoa chochote unacho. Kwa kusikia hii, huyu bana ambaye alikuwa si mtajiri akaenda nyumbani kwake mara moja na akaleta mayai mawili, na aliambiwa huyu bana kwamba sawa na uwezo wake amefanya, ametoa mchango mkubwa sana. Zuri anasema mambo haya yanayopatikana katika maeneo mbalimbali ya Afrika yanatukumbusha matukio ya Hazrat Muslimah radhiyallahu ta'ala anhu, wakati kina mama walikuwa wakileta mayai walipokuwa wakikumbushwa kuhusu mchango, ili dini tukufu ya Islam ienezwe na isambazwe. Kisha kutoka Mali kuna taarifa moja kwamba kuna mwanajumuiya wa zamani aitwaye Abubakar Jara aliacha kutoa mchango, na polepole aliacha kuja katika vikao vya jumuiya. Alifahamishwa na alimishwa sana, lakini hakuitikia. Siku moja akaja msikitini na akatoa mchango, na akasema kwamba leo usiku ameona katika ndoto kwamba anazama katika maji, lakini hakuna anayekuja kumsaidia katika hali hii. Anaona marekebu ndani yake Sinama la Salatu Salam amekaa. Sinama la Salam ameshika mkono wake na akamkalisha pamoja naye katika marekebu, na akamwambia kwamba usiwe mvivu katika kutoa mchango. Baada ya ndoto hii akaahidi kwamba yeye hatakuwa mvivu katika kutoa mchango, wala hataonyesha udhaifu katika kazi ya jumuiya. Hazuru anasema kwamba ikiwa hii inaonyesha umuhimu wa mchango, vile vile inathibitisha ukweli wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika nchi za mbali na katika eneo la mbali, mwanajumuiya mmoja mtu mmoja anajiunga na jumuiya, kisha baadaye kwa sababu fulani anarudi nyuma, lakini Mwenyezi Mungu anamuelekeza na anamuongoza kwa kupitia ndoto. Kutoka Benin katika mkoa wa Kotono, Dai Elalla aitwaye Shafio Saheb, yeye anasema kwamba wakati alipoenda kukusanya fitrana alifika katika nyumba fulani. Mwenye nyumba alipoulizwa kuhusu fitrana akasema kwamba nyumbani kwangu ninayo 1500 franc, na baada ya siku mbili mke wangu atajifungua, na mimi kwa ajili ya hii nataka 4500. Na leo mwenye nyumba pia alikuja kudai kodi ya nyumba 3500, sikuweza kumpatia kwa sababu mimi sina kitu chochote cha kumpatia. Shafio Saheb alimwelewesha, ingawa alikuwa hatakiwi kwamba amwambie kwamba atoe mchango, lakini sawa na hali ya kule bana huyu, alimwambia huyu bana kwamba katika hali hii pia ukitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakusaidia na ataleta matunda yake. Hazuru anasema katika hali hii
ikiwa inapatikana wabashiri wa kule wanatakiwa wasaidie watu wa aina hii, lakini elimuradi hali ya baadaye inayopatikana hii inaonyesha kwamba namna gani Mwenyezi Mungu anawasaidia wafuasi wa sinama la salatu wa salam. Wakati huyu bana alipomwambia kwamba Mungu atakusaidia utoe katika njia yake, na ukitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu utapata matunda yake mengi sana, huyu bana akatoa frank 1000 fitrana na 500 akatoa mchango wa tahrika jadid. Ilipita siku tatu tu huyu bana ambaye aliyetoa mchango akasema kwamba siku ile ulipochukua mchango wangu mtu mmoja alinijia na akanipatia 10,000 franc sifa, na akaniambia kwamba hela hii amekutumia mtu fulani ambaye alichukua 12,000 mkopo kutoka kwangu. Nilimuomba mara chungu mzima lakini hakutoa, lakini baada ya kutoa mchango, badala ya kumuomba huyu bana aliyekopesha kwangu, Mungu mwenyewe alitia moyoni mwake, kwa hiyo akanirudishia ile hela yangu. Na mimi anasema nilitoa kodi ya nyumba, na mke wangu alijifungua vizuri na Mungu alinijalia na watoto. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mwanajumuiya mmoja aitwaye Bana Isa, yeye anasema huyu bana katika mwaka 1990 alijiunga na jumuiya. Kabla ya hii alikuwa Mkristo, lakini baada ya kujiunga na jumuiya alipata maendeleo sana katika imani, na sasa yeye mashallah ni musi na anatoa michango sana, na anatoa michango ya familia yake zaidi ya ahadi yake, na anaitumikia jumuiya zaidi kuliko na jumuiya wa zamani, na yeye ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Anasema tangu nimeanza kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, nimeona Mwenyezi Mungu amenipatia baraka sana na amenijalia fadhila zake kiasi hiki kwamba siwezi kuhisabu. Kwa mfano, mimi nilikuwa na nyumba moja, lakini sasa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu nina nyumba tatu. Watoto wangu pia wanasoma katika shule nzuri. Vile vile kutoka Alada, mbashiri wetu wa kule anasema kwamba alienda kutembelea jumuiya ya Soyo. Binti ambaye umri wake ni miaka 7 anaitwa Rashida au Rashida, yeye akaleta nyanya na pilipili, na akasema hii nimeleta kwa ajili ya kutoa mchango wa tahrika jadid. Mwenyekiti wa pale akasema kwamba huyu binti anatoa mchango wake kila mwezi, ikiwa yeye hapewi mchango fedha kwa ajili ya kutoa mchango analia. Na siku ile mwalimu alipokuja alienda shuleni leo kwa kutuona, alienda nyumbani lakini hakupata fedha, kwa hiyo alienda katika shamba lake na alileta mimea hii kwa ajili ya kutoa mchango. Huzuri anasema Mwenyezi Mungu anatia mioyoni mwa watoto pia umuhimu wa mchango. Kutoka Nigeria kuna jumuiya Ukene, mwenyekiti wa pale anasema kwamba mimi nilikuwa na shida za fedha kwa muda fulani, na kwa sababu ya hii nilikuwa na wasiwasi sana. Siku moja nikapata wazo hili kwamba tangu miezi mitatu sikutoa mchango, labda kwa sababu ya hii nimepata shida ya fedha. Kwa hiyo nikatoa 1400 naira mchango. Mwenyezi Mungu alifanya hivi kwamba mwezi ule ule nikauza shamba langu, na kwa kuuza shamba nikapata 800,000 naira. Kwa sababu ya hii imani yangu iliimarika. Pamoja na hii nilielewa hii pia kama Mwenyezi Mungu anatekeleza ahadi zake, ikiwa mtatoa katika njia yake lazima atawaongezeni sana. Sasa huyu bana katika Lukoja amenunua uwanja mkubwa sana kwa ajili ya kujenga msikiti na nyumba ya mbashiri. Kutoka Tanzania, bana Marunda sahib anaandika kwamba mimi nimesoma mpaka form 4
nilipata kazi ya ulinzi katika kampuni ya gesi. Nilipangiwa mshahara 56,000. Siku ile niliamua kwamba nitatoa mchango wangu sawa na kiwango. Hata nikipata shida sitaonyesha uvivu katika mchango. Kwa hiyo anasema kwamba leo mimi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya michango hii katika kampuni hii, ninafanya kazi kwa kuwa senior field operator, na mimi napata mshahara 1.5 million. Mimi sina elimu sana la wala si stahili nipewe cheo hiki katika kampuni, lakini kwa sababu ya baraka ya mchango nimepata cheo hiki. Hata leo, mpaka leo, mimi natoa mchango sawa na kiwango. Huzuri anasema kwamba hawa watu wanaendelea kuzidi katika imani, na wanfiku khairan li anfusikum, wanaelewa vizuri maana yake ni nini, yani wanaelewa maana yake hii kwamba mkitoa mali ni bora kwenu. Wameelewa siri yake vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia anawajalia sana baraka zake. Bana Shahabuddin Saheb, ambaye ni inspector wa India, yeye anaandika kwamba bana moja ambaye ni mwenyeji wa Charla anatoa mchango sana. Biashara yake iliharibika kidogo, na kwa miezi kadhaa alikuwa na shida sana na wasiwasi sana kwa sababu hii. Aliendelea kunipigia simu kwamba nifanye maombi ili aweze kutoa michango yake. Siku moja usiku akanipigia simu wakati aliponipigia simu alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu ya hali ya kifedha. Kwa hiyo huyu maana akamwambia kwamba umtegemee Mwenyezi Mungu, usali na faula mbili na ulale. Anasema baada ya muda mfupi akanipigia simu tena na akasema kwamba sasa unatakiwa ukeshe kwa ajili yangu mimi kwa sababu nakuja kwako. Na huyu bwana alipokuja alikuwa na mchango mkubwa sana, na akasema kwamba nilipokuwa nafanya dua wakati ule, mtu mmoja ambaye alikuwa na biashara kubwa sana alinipigia simu, na nilikuwa namdai fedha kubwa sana, na nilikuwa sitegemei kwamba nitapata fedha ile. Yeye alinipigia simu kwamba uje mara moja na uchukue fedha yako. Anasema ya, nilikuwa na nia ya kutoa mchango, ndio maana Mwenyezi Mungu alifanya mpango huu. Vile vile Bashiruddin Saheb ambaye ndiye wakili mali wa Qadian anasema kwamba manajumuiya moja aliongeza mchango wake mara 2.5 zaidi. Baada ya muda mfupi akampigia simu tena katibu wa fedha, na akasema kwamba mara baada ya kuandikisha ahadi yangu nilipigiwa simu, ninaona kwamba nitapata faida katika biashara yangu zaidi, kwa hiyo ufanye ahadi yangu mara 2 zaidi kuliko niliyosema. Yani aliwahi kufanya nyongeza mara 2.5, na kisha alisema iongezwe zaidi. Kwa hiyo sawa na ahadi alitoa mchango. Kisha Mbashiri kutoka Kirala anaandika kwamba manajumuiya moja wa jumuiya fulani makajana alitoa mchango wake mara 2 zaidi kuliko ahadi, na mwaka huu pia ametoa mchango wake sana. Huyu bana aliyetoa mchango alisema kwamba miaka 7 iliyopita alianza biashara yake kwa kutumia 30,000 na watumishi walikuwa 3, na sasa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu katika India, Dubai na Indonesia nina viwanda 8 na watu 500 wanafanya kazi katika viwanda hivi. Na baraka hii mnayoona hii ni baraka ya michango niliyotoa. Huyu bwana anasema kila mara ninapotoa mchango
mpaka jioni ile Mwenyezi Mungu ananipatia mara 100 zaidi kuliko ile niliyotoa. Hazur anasema kule Rabba kuna naibu kilul mal aitwaye bana Talha Ahmed, anasema nilienda kutembelea jamaati ya Karachi, kijana mmoja wa Kiahmadia kule, nilimkumbusha kuhusu mchango wa tahrika jadidi. Yeye akasema wewe mwenyewe ongeze mchango wangu kiasi gani natakiwa niongeze. Nikasema kwa mimi sijui hali yako ya kifedha ikoje, yoyote unayoona kwamba ni sawa na mapato yako basi utoe. Na nilimwambia tukio moja kwa wakilul mal alienda kutembelea Sindh, alimwambia mtu fulani kama nilikwambia, na huyu bwana alisema uongee sawa na hali hii. Kwa hiyo wakilul mal akasema nikiongeza 500,000, je utatoa 500,000? Huyu kijana wa Kiahmadia akasema kwamba kwa kutoa mfano huyu mtu amesema 500,000, kwa hiyo mimi pia natoa mchango wa tahrika jadid rupia 500,000. Na alikuwa anategemea mtoto hivi karibuni, kwa hiyo baadaye alikuja tena na alitoa 100,000 rupia ya mchango wa mtoto wake ambaye alikuwa bado hajazaliwa. Amir Sahib Lahore kwa kueleza hali ya mchango wa kina mama anaandika kwamba mwanamke mmoja akileta hereni ya dhahabu yake, na yeye aliwahi kuuza dhahabu yake ya mapambo kwa sababu ya hali ya uchumi, na dada yake alimtengenezea hereni na alisema kwamba hutauza hii kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini huyu mama baada ya kutoa ile kwa ajili ya mchango wa tahrika jadid alisema kwamba yeye hakutoa kwa ajili ya mahitaji yake, bali ametoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anayatimiza mahitaji yake. Mwenyezi Mungu aweke baraka sana katika mali yake na apokee mchango wake. Hazu anasema wasimamizi pia wanatakiwa waangalie watu wa aina hii. Ikiwa wao wana hali ya aina hii, hawatakiwa walazimishe. Baadhi wakati makatibu wa kifedha wanafuata sana watu kwa ajili ya mchango, wanatakiwa wao wakumbushe sawa na hali ya watu. National Secretary Tahrika Jadid wa Germany anasema kwamba mtu mmoja ambaye alichukua mkopo alitoa ahadi kiasi fulani, Mwenyezi Mungu aliongeza mapato yake kiasi hiki kwamba alitoa mkopo na alitoa mchango na alinunua nyumba yenye thamani sana. Na anasema kwamba tangu miaka 35 naishi katika Jarmi, lakini sikuwahi kupata mapato kiasi hiki. Mungu amenijalia, nimetoa mkopo na 1040 euro imeongezeka mapato yangu kila mwaka. Anaandika kuhusu mwanamke mmoja kwamba mwanamke huyo akasema kwamba mimi natoa mchango wa tahrika jadid, lakini usimwambie mtu yeyote jina langu kwamba kiasi gani nimetoa. Alisema kwamba anataka ridhaa ya Mwenyezi Mungu, akatoa dhahabu yake ya mapambo na vile vile alitoa fedha pia kubwa sana. Na alisema niombe kwamba Mwenyezi Mungu atimize mahitaji yote, matamanio yote ya mtoto wangu, Mwenyezi Mungu atimize mahitaji yake yote. Mbashiri kutoka Switzerland anaandika kwamba kuna mtu mmoja Red Zipi Saheb makanyana katika mwezi wa Oktoba alijiunga na jumuiya. Siku tano ilikuwa imebaki katika mwaka wa tahrika jadid. Mara baada ya kujiunga na jumuiya alitoa 1000 Swiss franc bila kuwa na ahadi yoyote, na alisema wakani atatoa 1000. Na baadaye alipojua kuhusu umuhimu wa kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu aliongeza ahadi yake mara mbili. Huyu bana mahali ambapo anafanya kazi kule, wao walimwambia kwamba afanye kozi ambayo ni ghali sana,
na wanafanya kozi wale ambao ni umri wao ni miaka 35, na watu wengi wanakuwa na hamu kwamba wafanye kozi hii. Umri wangu ni miaka 30 na nilikuwa sikufikiria kuhusu kozi hii, lakini company iliniambia kwamba nifanye kozi hii, na hii ni baraka ya mchango niliotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Huzuru anasema hawa wanajumuia wapi katika Ulaya, pia Mwenyezi Mungu anawapatia yakini. Vile vile kuna manajumuia ambaye ni mwenyeji wa Swiss aitwaye Beckham Saheb. Yeye anasema kwamba mahali ambapo nafanya kazi mwenyeji wa kampuni ni bahili sana, yeye haongezi mshahara, anawapatia watumishi mshahara ndogo sana, na watumishi wanaomba mara kwa mara kwamba mshahara wao iongezwe, lakini yeye hataki kuongeza mshahara. Anasema siku moja huyu mwenye kampuni akaniita katika ofisi yake na akasema nataka kuongeza mshahara wako. Kwa kushangaa nikamuuliza kwamba wewe huongezi mshahara, na nani unataka kuongeza mshahara wangu? Kwa kusikia hii, huyu mwenye kampuni akasema kwamba sijui hii, lakini moyo wangu imekuja kwamba tangu muda mrefu sikuongeza mshahara wako, kwa hiyo nataka niongeze mshahara wako. Anasema huyu bana akaongeza mshahara wangu, naona kwamba hii ni kwa sababu ya mchango ninatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, hii ni baraka yake. Huzuru anasema Naziruddin Saheb ambaye ni regional amir wa mkoa wa London anaandika tukio la bana moja kwamba manajimu moja aliniambia kwamba nilifanya dua sana kwamba Mungu unisaidie katika kutoa mchango wa tahrika jadid. Moyoni mwangu ilitiliwa moyoni mwangu kwamba wakati ninapokwenda kazini nitumie basi badala ya treni, hivi naweza kufanya safari bure na ninaweza kuokoa fedha pia, ingawa nusu saa inatumika zaidi katika basi, lakini nikaanza kusafiri hivi. Kwa hiyo kila siku nikaanza ku save pound 2, kwa mwaka mzima ali save 104 pound, na hivi alitoa mchango wake wa tahrika jadid. Huzuru anasema kwamba watu wengine wanafikiria hivi pia. Huzuru anasema kwamba nyumba moja ili ibiwa hapa London, lakini 1000 aliyoweka kwa ajili ya mchango wa tahrika jadid ilibaki, akatoa ile 1000 aliyoweka kwa ajili ya mchango wa tahrika jadid. Huzuru anasema kwamba siku hizi nimetakiwa muwe waangalifu sana kwa sababu wezi ni wengi sana, na polisi pia inatuonya kwamba tusiweke dhahabu nyumbani kwetu wala fedha. Lakini Huzuru anasema watu wengine wanafanya ulinzi zaidi ya kupita kiasi, kwamba wanafunga madirisha na milango na wanaficha ufunguo, na baadaye wanapotaka kutafuta ufunguo hawapati, na kwa sababu yeye watoto wanapata shida. Hawatakiwe wawe wangalifu kiasi hiki, lazima wawe wangalifu lakini si kiasi hiki. Vile vile mbashiri mkuu wa Australia anaandika kwamba hivi karibuni ilikuwa ijtema ya Khudamul Ahmadiyya kule. Katika ijtema nilikumbusha kuhusu mchango wa tahrika jadid, niliwakumbusha Khudam na atfal. Watoto walipewa zawadi katika sura ya voucher. Kuna watoto watatu, bana Arslan, Atif na Kamran. Hawa ni watoto watatu ambao walipewa zawadi ya $89. Hawa walipokumbushwa kuhusu mchango wakaongeza $11 na wakatoa $100 katika mchango wa tahrika jadid. Huzuru anasema kwamba haya ni matukio kadhaa niliyoweka mbele yenu katika matukio chungu mzima. Tena si hii kwamba wanajumuia zamani wanatoa mchango, bali wanajumuia wapya pia katika Afrika na Ulaya. Watoto, kina mama, hawa wote wanatoa michango yao, na tunashangaa kwa kuona kujitolea kwao. Mashiri moja aliniandikia kwamba watu wengine wanasema kwamba ikiwa mchango wa kawaida unatolewa, kwa hiyo kuna haja gani ya kutoa tahrika jadid na wakfe jadid? Huyu mashiri aliniandikia aliniandikia ambayo ni jibu la shutuma ya huyu bana.
kwamba huyu bwana ambaye ameleta swali hii hatoi mchango na haji misikitini sana. Huzo anasema watu wa aina hii wanaleta shutuma dhidi ya mchango, lakini inatakiwa kumbukwe kwamba mchango wa kawaida ni mchango hasa, na kila anayepata kipato anatakiwa atoe, kisha baadaye ni tarike jadidi na makfu jadidi, na vile vile kuna michango mingine pia inatakiwa itolewe. Lakini kwa ajili ya kuwazoeesha wanajumuiya wapya na watoto na wale ambao hawapati mapato, kina mama na kina baba, kwa ajili ya kushiriki katika michango, kwa sababu hawa hawatakiwa watoe mchango kwa kawaida, hawa wanatakiwa watoe michango hii mingine. Pamoja na hii inatakiwa ikumbukwe kwamba kwa fadhila za Mwenyezi Mungu kazi ya kusambaza dini inaendelea kupanuka. Kwa ajili ya kazi hii tunatakiwa tutoe mali na michango. Wao wanaoleta shutuma wanakuwa moja wawili, wanajaribu kutia simu katika fikira za wengine pia. Kwa ajili ya taarifa yao niwaambie kwamba MTA inatumia satellite 10, na kwa kupitia satellite hizi MTA inarusha vipindi vyake. Matumizi ya satellite hii zaidi ya matumizi mengine ya MTA kama studio na watumishi, matumizi haya ni kiasi hiki kwamba wasiokuwa na jumuiya wakiambiwa kuhusu matumizi haya, kwa kusikia haya wanashangaa kwamba namna gani tunatoa kiasi hiki. Ingawa kwa ajili ya MTA pia jumuiya kadhaa inatoa michango na watu pia wanatoa michango, lakini dhidi ya matumizi mapato ni kidogo sana. Vile vile katika nchi mbalimbali tunafungua studio za MTA, kisha maka huu peke yake misikiti, shule na hospitali zilizo jengwa au ukarabati uliofanyika chini ya makao makuu, na matumizi mingine ni zaidi ya haya. Matumizi yaliyofanyika chini ya makao makuu ni sawa na mchango wa tahrika jadid uliokusanywa mwaka huu peke yake. Pamoja na hii kuna matumizi mengine pia. Ilmuradi, hii nimeeleza picha ndogo ya matumizi. Ikiwa mtu mwingine ana swali au shutuma, basi aendelee kuwa na shutuma, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba kwa mpango maalum matumizi yanafanyika, na inafanywa juhudi kwamba matumizi yafanywe vizuri. Jumuiya zote zinatakiwa ziwe waangalifu sana, ili waweze kusave fedha, ili tuweze kuongeza na kusambaza kazi ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kupata faida zaidi kutoka michango hii. Hazuru anasema kama nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anatia mioyoni wa waamini kwamba wao watoe michango. Juhudi tunayofanya si kitu chochote. Mungu mwenyewe anatia mioyoni mwa watu kwa sababu ya hii, kwa sababu yeye anajua kwamba mahitaji ya dini ni nini, na kwa ajili ya mahitaji haya Mungu mwenyewe anatayarisha watu. Kama nitoa mfano wa watu kama mtu aliyekuwa amekaa katika nchi za Afrika, Sayyidina Muhammad Islam mwenyewe alimkumbusha kuhusu mchango. Mungu anatushiriki katika thawabu, na kisha mtu akifanya mema moja anafanya mema mengine. Huzur anasema kama tunajua kwamba mwaka wa tahrika jadid unaanza katika Novemba, mimi nitatangaza mwaka mpya wa tahrika jadid pamoja na kueleza taarifa ya mchango wa tahrika jadid. Mwaka huu ulikuwa mwaka wa 80 ya tahrika jadid uliokwisha 31 wa Oktoba.
katika mwaka huu mchango wa tarika hizo ulipatikana ni 184,070,108 pound, alhamdulillah. 601,000 pound ni zaidi kuliko mchango wa mwaka uliopita. Pakistan kwa kuwa na hali yake ile imeshika nafasi ya kwanza. Wanajumuiya wa Pakistan wamezidi sana katika kutoa michango, na vile vile wanatoa nafsi zao pia. Mwenyezi Mungu afanye hali yao ya aina hii kwamba wawe na urahisi na utulivu katika dini, na wao wapate utulivu kikamilifu, na kule hali ya aina hii ipatikane kwamba njia za mahubiri pia zifunguliwe. Zaidi ya nchi ya Pakistan, jumuiya 10 za nje ni hivi: Germany imeshika nafasi ya kwanza, Uingereza imeshika nafasi ya pili. Mwaka jana Uingereza ilikuwa nafasi ya tatu, mwaka huu imepata ya pili. Marekani namba 3, Canada 4, India imeshika nafasi ya 5, Australia imeshika nafasi ya 6, Indonesia 7. Australia pia imeacha nyuma Indonesia nafasi 1. Kisha ni jumuiya 2 za Middle East, kisha ni Switzerland, Ghana na Nigeria. Nafasi ilizoshika jumuiya 10 katika kuongeza mchango, kwanza ni Ghana. Wao takriban 50% wameongeza mchango huu. Australia imeshika nafasi ya pili, wameongeza 44%. Kisha ni jumuiya kadhaa za Middle East wameongeza 17%, Switzerland 15%, Pakistan 14%, na Uingereza takriban 14%. Indonesia, India na Germany imeshika nafasi sawa sawa. Canada imeshika nafasi ya mwisho katika jumuiya hizi za 10. Nafasi zilizoshika jumuiya sawa na mapato kwa kila kichwa: Marekani nafasi ya kwanza, Switzerland ya pili, Australia imeshika nafasi ya 3. Tadad mein izafa hona chahiye, ye na dekhenge rakam badhti hai ki nahi, rakam khud badh jati hai. Muslimin ki tangu miaka kadhaa iliyopita kama 3-4, nakumbusha kwamba katika tarika jina wakfa jadidi inatakiwa watu waaji waongezwe badala ya kuangalia mchango. Inatakiwa idadi ya watu waaji yaongezeke kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwaka huu watu waaji wamekuwa 12,700. Katika miaka minne iliyopita takriban watu 600,000 wameongezeka ambao wameanza kutoa mchango wa tarika jadidi. Jumuiya zilizoshika nafasi katika kuongeza watu waje mchango ya kwanza ni Kababir, Benin, Nigeria, Gambia, Senegal, Cameroon na Guinea Conakry. Sawa na makusanya nafasi ilipatikana katika Afrika ni Ghana, Nigeria, Mauritius, Burkina Faso, Tanzania, Benin, Gambia, Kenya, Sierra Leone na Uganda. Watu waji wa kwanza tarika jadid jumla ni 1,500,958 bado wako hai, wengine wamesha fariki, lakini warithi wao wanaendelea kutoa michango kwa niaba yao. Katika Pakistan jumuiya 3 za miji ni hii: kwanza ni Lahore, Rabwa na 3 ni Karachi. Wilaya za Pakistan zilizoshika nafasi katika mchango wa tahrika jadid: Sialkot number 1 hai, Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Umarkot, Gujarat, Badin, Narowal, Robertek Singh, Kasur, Nankana Sahib.
ya kwanza ni Sialkot, Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Umarkot, Gujarat, Badin, Narwal, Toba Tek, Singh, Kasur, Nankana Sahib. Jumuiya kumi za Germany ni hivi. Katika jumuiya hizi ni Roydenmark, Neuss, Wolfsheim, Mahdiabad, Dreisch, Wolfsburg, Nida, Ruxal, Marburg, Nuit. Nafasi katika makusanyo ya mchango ni hivi: Hamburg, Frankfurt, Grasgrau, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim, Offenbach, Ditzenbach, Morfilden, Waldorf, Rietstedt. Na katika makusanyo mchango wa tarehe jadidi jumuiya za Uingereza ni Masjid Fazal, Worcester Park, New Malden, West Hill, Mosque West, Birmingham Central, Chim, Rains Park, Gillingham, na Baitul Futuh imeshika nafasi ya kumi. Jumuiya ndogo ndogo zilizoshika nafasi ni Leamington Spa, Bournemouth, Wolverhampton, Spin Valley na Coventry. Sawa na makusanyo mikoa ya Uingereza ni hii: London, Midland, North East, South na Middlesex. Sawa na makusanyo mchango jumuiya tano za Marekani ni hivi: Silicon Valley, Los Angeles East, Detroit, Seattle, Helzburg. Na nafasi ya mikoa ya Canada katika makusanyo ni hivi: Calgary, Peace Village, Vaughan na Vancouver. Na jumuiya za Canada ni hivi: Edmonton, Ottawa, Durham, Saskatoon South, Milton Georgetown na Leominster. Mikoa kumi za India ni hivi: Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Odisha, Bengal, Punjab, Delhi, Lakshadweep. Jumuiya kumi ni Kerala, Calicut, Hyderabad, Kadian, Kannaton, Pangadi, Calcutta, Chennai na Bangalore. Jumuiya kumi za Australia ni hivi zilizoshika nafasi: Blacktown, Melbourne, Headley, Marsden Park, Canberra, Mount Harriet, Brisbane, Tasmania, Perth, Darwin. Mwenyezi Mungu apokee michango ya hawa wote, na Mungu aweke baraka sana katika mali zao na nafsi zao, na Mwenyezi Mungu aijalie nidhamu ya jumuiya kwamba ifanye matumizi vizuri ya michango hii. Baada ya swala ya Ijumaa nitaswalisha jeneza moja ghaibu ambayo ni ya mwalimu wetu na mbashiri wetu Bwana Alhaj Yusuf Sahib Aghana. Tarehe 2 wa November katika Kumasi alifariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tarehe 2 ya November asubuhi alikuwa na mkoa wa Ulwatanga, kwa sababu kule msikiti unajengwa, alienda kwa ajili ya kuwaelekeza. Na sehemu hii ni kilomita kama 506. Baadaye Tumale alienda kwa ajili ya kuangalia ujenzi wa misikiti, na ilipangwa kwamba alale Tumale, lakini alisisitiza kwamba anataka kurudi Kumasi kwa sababu anaishi Kumasi. Kabla ya kuingia mjini alipata haja ya mkojo, na driver alimsaidia kwa sababu alianza kusikia udhaifu. Baadaye alisema anasikia maumivu katika tumbo lake. Kwa hiyo uende haraka nyumbani. Alipofika nyumbani, badala ya kwenda chumbani alilala katika varanda, na akasema anasikia maumivu katika tumbo. Watu wa family walipeleka hospitalini. Alikuwa bado katika fahamu, akamwambia daktari kwamba nindalishe. Na wakati yule alipokuwa anapewa matibabu alipata hali ya kufa na alifariki. Daktari alimwambia watoto wake kwamba sijui baba yako, lakini kwa kuona kifo chake mimi naona kwamba huyu alikuwa mtu mkubwa sana. Alizaliwa katika Kumasi 1942.
alizaliwa katika nyumba ya Kristo, alikuwa anapenda dini kutoka utoto wake. Siku moja anasema kwamba alikuwa anaishi kwa baba mdogo, alikuwa anasoma kule, akapata wazo kwamba akipata elimu ya dunia atapata faida gani ikiwa Mwenyezi Mungu haridhiki nami. Baba mdogo alikuwa anafanya biashara ya sinema, na kwa sababu ya hii alipata shauku ya kuangalia filamu, na yeye alikuwa hapendi hii, kwa hiyo akaacha na akarudi. Kisha baadaye alienda katika kanisa la Roman, na kule alifanya maombi kwamba, e Mola wangu, ikiwa uhai wangu ni kwa ajili ya kukushirikia, basi unifishe katika utakapokuwa radhi nami. Mungu alikubali dua yake hivi kwamba ule alipotoka nje katika kanisa lile alikutana na rafiki yake mmoja, na huyu rafiki yake alimuita kwa kusema Joseph, kwa sababu jina lake la zamani lilikuwa Joseph. Huyu rafiki yake alisema, mimi nimesikia mahubiri ya jumuiya na nimependa mahubiri hii, kwa hiyo naenda kujiunga na jumuiya hii. Akamwambia huyu mwalimu pia kwamba iko anapenda upia uende nami. Kwa hiyo wote wawili wakaenda katika mission ya Kumasi. Kule walikutana na mbashiri wa jumuiya. Mbashiri, bila kuwauliza hao wote kwamba nani amekuja kufanya bayet, aliwasomea masharti ya bayet. Baada alisema kwamba nani amekuja kufanya bayet. Kwa kusikia hii, huyu rafiki yake alisema kwamba sisi sote tumekuja kwa ajili ya kufanya bayet. Akajiunga na jumuiya. Wakati ule umri wake ulikuwa miaka 16. Baadaye alipata upinzani kutoka kwa wazazi wake, lakini alibaki juu ya bayet yake na hakurudi nyuma, bali baadaye alimhubiri baba yake pia, na baba yake pia alijiunga na jumuiya kwa sababu ya mahubiri yake. Katika umri wa miaka 20 alihitimu masomo yake katika jamii ya Ghana. Baadaye alioa Bi Edo Sai Sahiba, ni mke wake. Baada ya kujiunga na jumuiya aliendelea kupata madaraja ya kiroho. Katika umri wa miaka 40 alipata maradhi, na madaktari walisema kwamba inatakiwa mguu wake ukatwe, na alisema kwamba maradhi yako haina tiba, kwa hiyo huwezi kuishi kwa muda mrefu. Anasema madaktari walipokuwa akichoka kwa kunitibu, kwa mimi mwenyewe nilikuwa nikidonga sindano, nilikuwa nikiona mguu wangu uliathirika, nilikuwa nikisema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na mtumishi wa sinama la salatu wasalam, na taka niende sehemu mbalimbali kwa ajili ya mahubiri, huwezi kunizuia. Hazuri anasema mimi mwenyewe nimeshuhudia, alikuwa na shauku sana ya mahubiri. Kisha halifa wa nne kwa ajili ya matibabu alimtuma Marekani, na barua aliyomwandikia daktari halifa wa nne alimwandikia kwamba, wewe ni mwenye bahati nzuri kwamba unamtibu bwana Yusuf, uone kwamba mimi nimekuja kwako, usione kwamba bwana Yusuf amekuja kwako, kwa sababu mimi nampenda sana bwana Yusuf. Kwa hiyo umangalie kama unaweza kumangalia sawa na uwezo wako. Aliambiwa kwamba atafanyiwa upasuaji nne. Baada ya upasuaji wa tatu, bwana Yusuf akasema kwamba mimi sitaki nifanyiwe upasuaji wa nne. Daktari huyo alimwandikia alifa wanne kwamba huyo hataki afanyiwe operation nyingine. Azura akasema ni sawa, kama hapendi msifanyie operation nyingine. Lakini huyu bwana alimwandikia halifa wa nne, na katika barua yake aliandika kwamba ameona ndoto, na kwa sababu ya ndoto ile halifa wa nne pia alisema kama ikiwa hataki afanyiwe operation ya nne msifanye, lakini nataka kuambia vizuri kwamba huyu atapata ponyo na atapona kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Na alipoona kwa fadhila Mwenyezi Mungu, bwana Yusuf anasema, niliona katika ndoto kwamba nipo chumbani, aya inaandikwa juu ya ukuta, na mtu mmoja anasoma ile aya isemayo, innal lazina qalu rabbuna allah thumma istaqamu. Baada ya usomaji Qur'an tukufu, mtu alikuja chumbani akakaa karibu naye, na akaweka mkono wake juu ya mguu wake, akasema, Yusuf, usiwe na wasiwasi, maradhi yako itakwisha haraka na utapona.
na alikuwa katika marazi ile miaka 9, baadaye muujiza ulitokea hivi kwamba mpaka mwisho wa uhai wake hakupata maradhi ile alikuwa nayo. Bana Kosa Sambaye ni bashiri wa kule anasema 2005 nilikutana naye katika Kadian, kwa sababu Bana Kosra aliona hali yake alipokuwa anaumwa. Huyo Kadian katika Kadian alikuwa anaruka ruka na alikuwa anaonyesha mguu wake. Alipata ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba katika miaka 63 atafariki. Alipofika miaka 63 aliwaita watoto wake na alisoma aya Qur'an tukufu, kuntum shuhada iz hadara yaqub almaut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Kwa kusoma aya hii aya anasema niliwauliza watoto wangu kwamba baada yangu mimi umtamaabudu nani, na nawaulizeni kama Yakub aliulizwa kwamba umtamaabudu Mungu gani. Watoto wote walisema tutamaabudu Mwenyezi Mungu. Alisema maisha yangu ni mbele yangu, nilijitolea maisha yangu yote kwa ajili ya dini. Wakati wa kifo changu ni karibu, mrithi wangu halisi atakuwa yule ambaye atamaabudu Mwenyezi Mungu. Baadaye alimwambia ndugu yake Al-Hashri kwamba nilipofika umri wa miaka 63 malaika alinijia, nilimuomba nafasi kwamba nipewe nafasi, kwa hiyo alinipatia nafasi. Ingawa malaika hakuniambia mwaka gani, lakini naona kwamba katika miaka 70 nitafariki. Bana Abdul Wahab Adam Saheb alipokuwa anaugua na alipofariki alikuwa anasema kwamba sasa mimi nitafariki. Huzo nasema hawa watu wenye imani wa Ghana wanafariki. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba wanajumuiya aina hii wapatikane. Mwaka huu alikuja hapa jalsa katika jalsa salana, na alikuwa anauma na aliambiwa amuone daktari, lakini alisema kwamba anataka kurudi haraka, na madaktari pia walisema kwamba yeye anaweza kupata matibabu kule, kwa hiyo alirudi. Halifa wa nne wakati fulani, wakati alipokuwa anatoa hutuba wakati wa jalsa salana, alimuita Bana Yusuf Sahib, na kwa kuweka mkono wake juu ya bega la Yusuf alisema kwamba najua kwamba Bana Yusuf hupendi kwamba vitendo vyako vizuri vielezwe mbele ya watu, lakini vitendo vyako vimedhihirika wenyewe. Nataka kuambiwa na jumuiya kwamba wewe ni mtu mwema sana na mcha Mungu sana. Na wakati halifa wa nne alipokuwa anasema neno haya alikuwa analia sana huyu bana. Hazuru anasema 2004 nilipokwenda Ghana kule pia niona kwamba alikuwa anatoa sana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Alitayarisha dawa ya aina fulani, na dawa ya ile ilikubaliwa sana na alipata faida sana ya kuuza dawa ile. Na yeye alijenga takriban misikiti 40-45 yeye mwenyewe, na alijenga misikiti mizuri sana, misikiti mingine ni mikubwa sana. Vile vile alijenga tabligh center pia. Alinionyesha tabligh center. Nilimwambia wakati ule kwamba wewe uwapatie nafasi wengine pia wao watoe huduma, wewe mwenyewe unaendelea kutoa huduma zako. Yeye alisema kwa unyenyekevu sana kwamba Mwenyezi Mungu akiendelea kunijalia nitaendelea kuitumikia dini. Alikuwa mtu mwenye moyo safi, mcha Mungu, mwenye kusali tahajjud na swala, na mnyenyekevu sana. Alikuwa akipenda sana uhalifa. Alikuwa hapotezi chakula. Siku moja chakula kilipotezwa, na wakati wa kusali alilia anasema Mwenyezi Mungu ametupatia ruzuku na leo umepoteza chakula, tutajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Mtoto wake mmoja Bana Hafiz Ismail Adu Saheb anasoma katika Jamia Ahmadiyya ya Ghana. Anasema kwamba baada ya kuhitimu hifzi ya Qur'an tukufu nilirudi nyumbani. Alikuwa akiniheshimu sana. Siku moja nilifanya kitendo cha aina fulani ambacho kwa sababu ya kitendo kile alinikasirikia kwa kuni hutubia. Alisema kwamba kwa sababu ya heshima ya Qur'an tukufu siwezi kukukasirikia sana, lakini wewe pia unatakiwa uheshimu na usifanye vitendo vya aina hii. Mtoto wake anasema kwamba angeni sema kwa maneno makali labda nisingepata athari kama niliyosema kwa kauli yake hii. Anasema mama yangu na baba yangu walinipatia malezi sana,
nilipokuwa nikienda kuchukua fedha alikuwa akinipatia fedha kidogo na alikuwa akisema kwamba utakuwa bashiri na kila bashiri anatakiwa atumie hela kidogo na asipoteze fedha. Safari moja au siku moja nilikuwa nafanya wudhu pamoja naye, siku moja alifanya wudhu kabla yangu mimi na alisema kwamba hafisabu utakuwa bashiri na bashiri anakuwa na majukumu mengi, kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi kubwa katika wakati ndogo. Hazuru anasema huyo alikuwa mfano kwa ajili ya babashiri, alikuwa akifanya mahubiri sana na alikuwa na shauku sana ya mahubiri. Alikuwa akiishi maisha ya kawaida. Nimeshawahi kueleza kwamba Mwenyezi Mungu alimpatia fedha na alikuwa akitoa sana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Alijenga misikiti. Na safari yake hii ya mwisho pia ilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Alikuwa akipenda sana Qur'ani tukufu. Alitafsiri Qur'ani tukufu katika lugha moja ya Ghana. Alikuwa katika safu ya kwanza katika kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ulmuradi alikuwa mtu mwenye sifa chungu mzima. Alikuwa na shauku sana ya kuitumikia jumuiya. Ameacha mke, watoto wa kiume watatu na mabinti watano. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu watoto wake wote wamejenga uhusiano mzuri na jumuiya. Binti yake moja Fatiha ni mkuu wa shule na mtoto wake mdogo anasoma katika jamii Ahmadiyya. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema, awajalie watoto wake waendelee kuzidi katika imani. Baada ya swala kama nilivyosema, nitaswalisha jeneza yake ghaibu inshallah. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله